kama ulikuwa ujui, basi leo tunakujuza. Wengi tunamfahamu Zamaradi Mtetema kama ni ex wa bwana Ruge Mtaaba. Zamaradi ameonekana akiwa Bennett sana na timu nzima ya WCB. Hapo jana WCB walikuwa wakielekea Zanzibar kwa ajili ya kutafuta presenters wa TV na radio. Na Zamaradi Mtetema pia ameonekana ni moja kati ya timu ambao iliongozana na Diamond Platnumz kuelekea Zanzibar kwenye usaili wa kutafuta wale mapresenter ambao watahosti show za TV. Hivyo kuna uwezekano pia Zamaradi Mtetema akawa ni party ya Wasafi TV. So itakuwa ni kitu kizuri kwa Diamond Platnumz kumpata presenter ambaye ana uzoefu na mambo ya TV. So kutokana na issue hii itawavuta watu wengi sana kuendelea kufuatilia issue nzima ya Wasafi TV. Kutokana na issue ambayo ilikuwepo kati ya Zamaradi Mtetema na Ruge Mtaaba, pia issue ambayo ilitokea kati ya Wasafi na bwana Ruge Mtaaba. Issue ya kulushiana maneno kuhusiana na vitu mbalimbali. So tuangalie vile mchezo unaenda na kitakachojiri chochote kuhusiana na issue hii tutakuwekea katika ukurasa huu. Cha kufanya subscribe sasa na pia turn on post notification ili uwe notified kila tunapoweka video katika ukurasa huu. Enjoy.